Hujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba. Na leo nataka tuzungumzie masuala moja ambayo watu wengi wanapenda kulifanya lakini bila kujua madhara yake. Nataka nizungumzie matatizo ya kujichua. Tatizo la kujichua, watu wengi, vijana wengi wamepita kwenye huo ukanda wa kujichua. Na watu ambao wanaingia kwenye huo mkumbo wa kujichua, inawezekana wanaambiwa, lakini kuna mafundisho mengine wanayapata, either inawezekana ni shuleni, ili usije ukapata ukatumisha mimba wanafunzi wenzio, ama usije kujipeleka kwenye mapenzi, wanakushauri ujichue, ama kuna wengine wanakushauri wake mafuta taa kwenye uume. Lakini nikueleze kwenye swala zima la kujichua. Kujichua kusema kweli ni tatizo. Ni tatizo kubwa kwa sababu gani? Either unaweza kupata athari ya kuathirika kiakili, kisaikolojia, lakini pia unaweza kupata athari ya tatizo la nguvu za kiume. Wengi wanasema, kuna baadhi ya watu wanasema hakuna mahusiano kujichua na tatizo la nguvu za kiume. Kiukweli nikueleze kwamba wale wengi ambao wamejichua wanakiona sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye uume kuna mishipa midogo midogo ambayo inapeleka taarifa kwenye ubongo. Lakini pia kuna mishipa mingine midogo midogo inayopeleka damu kwenye uume. Unapojichua unazuia ile mishipa ya taarifa kwenye ubongo na kutambua kwamba kitu gani kinahitajika. Lakini pili, unapoteza mawasiliano ya uke na ubongo na unapeleka huo ubongo kwenye mikono. Kwa wale wengi ambao wenye tatizo kujichua wamekuwa addicted kwa sababu uume haufahamu tena uke, unafahamu mkono. Na wale wengi ambao wajichua wamekuwa kama wabakaji kwa sababu kawaida kujichua inawezekana kuchukua muda mrefu au kuchukua muda mfupi. Sasa wale wengi ambao wamejichua hawachukui muda mrefu, dakika moja tu kabla wamemaliza na hawezi tena kuaridhisha wenzi wao. Kwa hiyo nakusii sana, acha kujichua, ni moja ya hatari. Hakuna kitu ambacho Mungu alikifanya kwa ajili yako alafu ukakifanya mbadala yake afu kabaki salama. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Mwanamke amepewa uke, ule uke ndani yake ukimwandaa mwanamke anatoa kitu uteute, lubricant. Wanaita lubricant kwa wale watu wa magari. Lubricant ni mafuta ambayo yanalainisha viuma. Lakini hii wameka mucus kwa ajili ya kupitisha uume. Yaani uume unapopita upite kwa kuteleza, kusipate mchubuko wote. Sasa unapotumia mkono hauwezi kujua msuli wako unaweza kubalance vipi ukawa sawa na uke. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho ni hatari, unaenda kwa abuse ile mishipa midogo midogo, lakini pia unaenda kujiabuse wewe mwenyewe kiakili. Kwa hiyo nakusii sana, hebu acha kitu ambacho Mungu hajakipendelezea. Acha kitu ambacho Mungu hajakuelekeza. Mungu akueleza oaneni ili muweze kujazana. Sasa unapotumia mkono mwisho wa siku inakuwaje? Tumia mke, yani oa mwanamke, shiriki naye vizuri, kila kitu kitakwenda vizuri. Na hakika kama utakuwa umefuata na utaona mabadiliko makubwa. Na kama mtu ambaye anayetumia na anaona yuko sawa sawa, hii video haikuhusu, endelea kufuata hilo darasa lingine. Lakini pia kama unahitaji suluhu, mimi katika tiba si mwingine, ni mtaalamu ndani. Fuata tiba ili uwe salama. Nikutakia siku njema. Bye bye.